Prince ya nini? Matokeo, matokeo ya jana. Papa Mwinyi Zahera na timu yake chali. Picha yao limeisha. Wamepigwa 3-3. Afrika ingekuwa nunge. Papa. 3 kwa nunge. Nakubali vipi bwana? Unapigwa na timu ambayo haina address. Nani anaijua Kariokan? Na timu inaitwa Kario Sigara Bwege. Nani anaijua? Kwa nini? Nani? Basi chumbi. Papa, mtu ya